nimefanya mimi mali yangu nafanywa hivi? Makosa gani nilifanya? Watu wa Kisumu huko na shida gani na mimi? Shida gani wako na mimi? Watu wa Zimbabwe huko na shida gani na mimi? Hii ni property yangu, private property yangu. Hata hakuna piece moja imebaki hapo ndani. Zote ndio hiyo. Ndio hiyo imeenda. Inaenda wapi mimi? Naenda wapi sasa? Naenda wapi? Naenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Niko na watoto, niko na family, nitaenda wapi mimi sasa? Nitaenda wapi? Wote zinapigia mara milioni moja simu, achukui simu, anasema nakuja, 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 mpaka inafika hivi. Wale wako hapa wanatoroka. Gari ya polisi wanakuja, gari nasimama hapa. Wanatano wanaenda, ni wanaona mtu anavunja. One by one na mawe. Polisi iko hapa. Solo.